Maafisa wa polisi katika kituo cha Lare huko Igembe Kaskazini, kaunti ya Meru, wamemuua mshukiwa mmoja anayedaiwa kuwa jambazi sugu. Kwa mujibu wa polisi, marehemu ni mmoja wa majambazi wanaodaiwa kumjeruhi mtu mmoja katika eneo la Madhara huko Tigania ya Mashariki baada ya kuiba bodaboda tatu. Washukiwa hao wa ujambazi walifumaniwa na polisi walipokuwa wakitoroka na kisha kukataa amri ya kusimama. Wawili walitoroka wakiwa na majeraha ya risasi na sasa wanasakwa na polisi. Na kwa bahati nzuri pikipiki ilikuwa na track. So wezi walienda mpaka mahali wakakuta hakuna njia, wakaamua kurudi. Na waliporudi wakakutana na polisi ambao pia walikuwa wanawafuata. Na hapo sasa ndio wakaanza kupetulia polisi risasi, na kwa bahati mbaya mmoja wao wakaangushwa na wawili wakatorokea wakaingia kicheka wakatoroka. Haki yetu ukweli imetendeka kabisa. Ikiwa imefanya hivi kutafanya hivyo mwaka hii yote, watu waishi wataasha mwili. Nimeshukuru Mungu sababu hiyo ni for example. Hiyo ni for example sababu amefika mwisho. Na huyo na ni katoto kidogo sana. Inaonekana hiko haki imetendeka kwetu. Yes. Na nimeshukuru.